Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari ya leo tunamwona Yesu Kristo anaendelea kuwaombea wanafunzi wake kabla ya kupaa mbinguni, na anasema kwamba Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilolipa, na waombea hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza na la muhimu sana, lile ambalo Kristu anawaombea wanafunzi wake, umoja, na kwamba umoja huu utadhihirisha kwamba ni Mungu aliyemtuma Yesu Kristu. Hii ni katika sala katika sura ya 17 ya Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Umoja, ndugu zangu wa Kristu, unadhihirisha sana Ukristu wetu. Na swali ni je, mbona sisi ni Wakristu lakini hatuna umoja? Tangu mwanzo wa dini yetu, aliyeanzisha dini yetu ambaye ni Kristu mwenyewe alipenda na alisali tuwe na umoja. Yule mwovu mara nyingi ndiye huwa anagawanya. Basi tuombe siku ya leo umoja kati ya Wakristu, kwa sababu katika umoja kati ya Wakristu ndiposa Injili itaweza kwenda mbele. Tutakuwa mashahidi wa kweli tukiwa na umoja. Sio kusema mimi ni Wakatoliki, mimi ni Methodisti, mimi ni Pentekoste. Sisi wote ni Wakristu. Kristu hajagawanyika. Kristu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Lakini pia anaendelea kusali na kusema kwamba mimi siwaombei uwaondoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Na basi tunajua kwamba yule mwovu ndiye hanagawanya. Katika lugha ya Kigiriki, shetani ni diabolos. Diabolos ni mgawanyi, yule ambaye anagawa. Die for two, mara mbili, anagawa. Kazi kubwa ya yule mwovu ni kugawanya, kufanya mandugu wazizungumze, kufanya familia isiwe na umoja, kufanya kanisa isiwe na umoja, kufanya nchi isiwe na umoja, kugawa. Kama vile tunasema katika lugha ya siasa, divide and rule. Hiyo ndiyo formula bado wanaitumia. Basi ndugu zangu wa Kristu, siku ya leo tuombe umoja. Umoja kati ya Kristu, umoja katika familia zetu, umoja katika nchi yetu tunayoipenda ya Kenya. Lakini umoja ni kazi, hauji kwa siku moja. Umoja unahitaji muda. Mwenyezi Mungu awabariki, awape uvumilivu unaohitaji katika kuombea umoja, na tunaanza na umoja katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika kanisa zetu, katika nchi yetu na ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu awabariki na wazidishie imani na amani katika mioyo yenu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. If this video blessed your heart, kindly please subscribe for more daily Catholic teachings and click the notification bell to walk in God's Word every day.